Naam, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu wa channel yetu ya Online Tutor. Leo nimekuja kuwaeleza na nimekuja kuwafundisha namna ambavyo unaweza ukajitengenezea pesa kwa kutumia simu yako ya mkononi. Walio wengi huwa wanafikiria kwamba kutengeneza pesa kwa kutumia simu yako ya mkononi ni lazima uwe na smartphone. Lakini leo nimekuja kukuonesha ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza pesa hata kwa kutumia simu yako ndogo ambayo kwa lugha yetu ya kawaida wengine wanaita kiswaswadu. Simu ndogo kabisa, simu ya button. Basi kabla sijaendelea, ningeomba kwa wale wapenzi mashabiki pamoja na watu wote ambao mtakuwa mnanicheki kwa wakati huu, muweze kulike, kucomment na kusubscribe. Kwanza kama mnavyoona channel yangu kwanza bado ni changa, kwa hiyo inahitaji support yenu ili tuweze kuendelea pamoja. So I wish you all the best. Okay. So tuende kwenye kipindi chetu. Point ipo hivi: kwa yule ambaye ataweza, na ambaye hasa hii hapa inatokea ni kwa wale ambao pesa zao sio nyingi kivile. Kwa wale ambao wana pesa ambazo hazipo benki, yani unakuta benki hujaweka kwa sababu aidha upo na matumizi ya muda mfupi au labda pesa haijakidhi vigezo vya kusema upeleke benki. Basi mimi nataka nikuoneshe mazingira ambapo unaweza kutunza hiyo pesa yako kwa namna moja ama nyingine ikakupatia kipato. Hii hapa njia ninayofundisha mimi sio njia ya kutumia smartphone wala kitu chochote. Haijalishi unatumia njia gani, hiyo smartphone iwe simu ndogo unatumia nao unajipatia kipato kama kawaida. Kwanza nianze kwa kukupa mfano wa mtandao mmoja, mtandao wa Airtel. Airtel ni mtandao ambao upo na kipengele ambacho kwa wewe ambaye ni mpenzi wa kusema utunze hela, wewe ambaye una pesa kidogo ambayo aidha kwa namna moja ama nyingine inaweza kukaa ndani ya miezi miwili au mitatu hivi, unaweza ukaitunza katika mtandao wa Airtel. Na mazingira pa kutunzia pesa, usiende ukatunza kwenye Airtel Money. Walio wengi huaga wakipata pesa zao hata kama labda zitakuwa hazina matumizi, wao wanapenda kuzitunza kwenye Airtel Money. Airtel Money ndio inatunza vizuri na haina upotevu wowote. Lakini hata kama itakaa hiyo pesa yako ndani ya mwaka mzima, hautakuja usucceed au hautakuja uafford kitu chochote kutoka kwenye aidha kampuni hiyo hapo au katika akaunti hiyo uliyotunzia. Lakini leo nimekuletea namna ambavyo unaweza ukaitunza pesa yako katika mtandao huo wa Airtel na katika hiyo akaunti ya Airtel Money, lakini kwa namna moja ama nyingine kwa kutumia njia tofauti kidogo. Twende sawa. Unapofungua ile akaunti yako ya Airtel Money, cha kufanya moja kwa moja ingia kwenye mazingira pameandikwa mikopo pamoja na akiba. Ingia kwenye mikopo pamoja na akiba. Usitunze pesa yako ndani ya Airtel Money nje, ambapo yani kwenye Airtel Money kuna, ukifungua akaunti ya Airtel Money pesa inakaa kwenye akaunti, lakini kuna akaunti ya pili, akaunti ya ndani yake. So usitunze kwenye akaunti namba moja, tunza kwenye akaunti namba 2, ambao ukifungua ile akaunti ya Airtel Money utaweza kuingia kwenye kipengele kinaitwa mikopo na akiba. Ukifika hapo kwenye mikopo na akiba, hakikisha umefungua hiyo mikopo na akiba, yaani unajisajili. Ukishajisajili utafikia kipengele pameandikwa mikopo ya kamilisha. Kuna mazingira pameandikwa timiza akiba, pengine pameandikwa
Timiza Akiba, Timiza Vikoba pamoja na Jiboost. Sasa na kuleta upande ambapo pana faida. Wewe ukifungua pale account ile pale ya Airtel Money, wewe nenda moja kwa moja kwenye Timiza Akiba. Nenda moja kwa moja kwenye Timiza Akiba. Timiza Akiba inaweza kukusaidia katika kuongezea kipato hata kama pesa yako itakaa ndani ya mwezi huo moja. Timiza Akiba mwaka jana kama sio mwaka juzi ilikuwa na approximation ya ile rate ile ilikuwa inatoa riba ya 10%. Kwa hiyo kwa mfano ukitunza pesa, mfano umetunza 100,000, ndani ya mwezi mmoja unakuta imeongezeka, unapata 110,000. Achukulia umetunza pesa zaidi, sio lazima nitaje, mfano umetunza hata 1,000,000, unakuta pale upo na 1,000,000 yako, ndani ya mwezi mmoja umepata na faida ya 100,000. Ushajipatia kipato bila kusumbuka, na kutoa ni bure na ni wakati wowote. Haina haja ya kusema kuna makato wala nini. Timiza Akiba haina makato. Sasa ninachoshauri kwa wale ambao mtakuwa na pesa, ambao unaweza mkaitunza kwa muda mfupi, sio lazima ikae muda mrefu, aweza kwa mwaka, ila ukiweza unaweza kutunza kwa mwaka au hata kwa miaka 2 mitatu. Lakini kwa wale ambao wanatunza aidha kwa miezi 2 mitatu, ipo na faida. Hata kama kuna notification imeshakuja kwamba wameshusha asilimia za rate zimepungua, lakini ninachojua hawawezi wakaenda mbali. Hata kama wakishuka watakuwa wanagawa kwenye 8%. Sasa ukiangalia mitandao mingine wanagawa mpaka 2%, mpaka benki wengine wanagawa 2%. So kwa Airtel Money hapo wapo vizuri. Lakini pia kwa wanaotumia mitandao ya Vodacom pia unaweza ukifungua ile M-Pesa yako pale, usitunzie pesa yako kwenye M-Pesa. Ingia mazingira panaitwa M-Koba, yes. M-Koba au M-Power utunzie hapo. Hayo ndo mazingira ambao yanaweza kukuongezea kipato pale unapotunza. M-Power ipo na asilimia kama sio 2, zipo 5% za kukuongezea kipato. Kwa hiyo ukitunza hata 100,000 pale unaweza kukuta ni 105,000 kwa mwezi. Mara mwaka upo na pesa kubwa sana. Lakini pia kwenye Airtel kwenye Halotel pia papo na faida. Kwa wale wanaotunza kwenye Halopesa siwashauri. Nachowaomba kama unaweza ingia pale kwenye inaitwa Halo Yako. Upande mazingira panaitwa Halo Yako. Ingia kwenye Halo Yako utakutana na Halo Akiba, Halo Kikoba. Hapo tunza kwenye Halo Akiba. Halo Akiba ni akiba ambao unaweza kutunza kwa wakati wote na muda wote, lakini haina makato wala nini, unatoa kwa wakati wote na hakati hata 100. Lakini at the end unakuta pesa yako ishaongezeka mara 2 mpaka mara 3. Lakini pia kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine watakuwa wana asili au watakuwa na tabia ya kusema wanakula sana pesa, sijasema kwa ubaya, ila kwa wale ambao wenye asili ya kula pesa sana, wale ambao wanashindwa kujikontrol kwenye pesa zao, hata kama ikiwa kwenye akaunti, anaingia kwenye akaunti kikubwa, anajua namba yake ya siri, anaweka namba ya siri, anatoa hiyo pesa. Kwa wale wanaofanya hivyo, nawashauri kitu kimoja. Kwenye Halotel, tafuteni mtandao wa Halotel, kuna mazingira panaitwa kwenye Halo Yako pale kuna mazingira panaitwa Akiba ya Malengo. Akiba ya Malengo. Ingia hapo kwenye Akiba ya Malengo.
fungua hiyo akaunti ya akiba ya malengo, ifungue. Then kwenye kuifungua pale watakwambia fungua akiba, weka lengo lako. Utataja lengo, aidha nataka pesa ninayotunza au hiyo ni aidha pesa ya mtaji au pesa labda nataka kununua kiwanja, nipo na project yoyote hivi nataka niifanye. Ukishaweka lengo lako pale, watakuuliza unataka uitunze hiyo pesa yako kwa muda gani. Utawatajia kama ni mwaka mzima, kama ni miezi kadhaa, unataja pale, wanakujazia. Ukishajaza then watakukalkuletia baada ya kuwa umejaza labda umejaza miezi kama 6, watakupigia hesabu inatakiwa uwe unatunza kiasi gani ili uje ufike limit. Ukumbuke pale unapokuwa unataka utunze, wanakuuliza unataka uweke akiba mpaka ufikie shilingi ngapi. Utataja labda kama nataka milioni 2, 3, unataja. Ukishataja watakuwekea limit. Watakuuliza vipi unataka utunze hiyo pesa kwa miezi mingapi. Ukitaja miezi wanagawanya, hapo watakwambia kila mwezi utatakiwa uwe unaingiza kwenye hii akaunti pesa fulani, na wanakuuliza kama utojari tunataka tukutunzie notification. Ukichelewa tunakutokea, tunakupigia, tunakwambia unapaswa kutunza pesa yako. Ukishajisave hapo na kuhakikishia ukijiseti ndani ya miaka 3 pesa yako unaitunza, lakini kuitoa haiwezekani. Yaani hata kama una shida upo na nini, ukiingia mle wanakwambia limit yako haijafika. Kwa hiyo kwa wale ambao wana asili fulani hivi, wana asili ya kula pesa, hiyo njia ni nzuri na inasaidia, njia ipo vizuri. Kwa hiyo jamani, nawashaurini kwa wale ambao hawajafungua akaunti za benki, ambao bado wanatunzia pesa kwenye simu, tusiwe tunatumia njia hizi za kawaida kwa kutunzia pesa ya Airtel Money, M-Pesa au Halo Pesa. Tupo na upande wa pili ambapo papo na faida, na kuhakikishia mazingira hapo nilipokuelezea pana rate, pana kitu kama riba kama vile benki. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajafungua akaunti ya benki, unaweza kuendelea kutunzia kwenye hizo sites na ukajiongezea kipato. Leo sina mengi ya kuzungumza jamani, nilikuwa nimewaletea tu hapo kwa ujumbe, tukaelewe na tukazingatie. I wish you all the best. Muendelee kunifuatilia Franson ndani ya online tutor. I wish you all the best. One love.